Hala hukumu ya mtu kustarehe na mkewe mchana wa Ramadhani. Na hapa mimi kuna masala nitakayagusia. Kuna masala niliyazungumza haya haya, nikaambiwa mimi ustadhi wewe huwapa watu ndiye ya kufanya maasia. La, mimi nilisema hivi. Yoyote anayemuingilia mkewe mchana wa Ramadhani, ikawa kuvunda saumu kwake ni kwa kule kumuingilia mkewe. Fahamu vizuri Kiswahili. Kwa maana, lao mtu alitukua maji akala kisha akalala na mkewe, saumu limevundika kwa kuingilia au kwa kunywa maji? Mko na mimi hapa? Mtu mwanzo amekunywa maji. Sawa? Amekunywa maji. Kisha akamuingilia mkewe. Saumu imevundika kwa lipi? Yeye alikoko lengo ni kumuingilia mkewe, nia yake. Wajua sisi dini tutazungumza dhahir. Ndani tutakuatia wewe na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutazungumza dhahir. Mtu amekunywa, tutamwambia saumu yako imefanya nini? Imevundika kwa kufanya nini? Kwa kunywa. Kisha akamuingilia mkewe. Huyu hana kafara. Lakini yule akianza tu, twende. Yeye akia tu, tiagea, emeza mafuta. Huyu tutamwambia wewe, umeiharibu saumu yako kwa jimai, kwa kuingilia. Huyu, kafara yake, kafara, penalty yake iliyowekwa na sharia, ni tatu. Ya kwanza, na hafai kuchagua, huchagui, utafanya hivi ulivyopangiliwa na sharia. Ya kwanza, toa mtumwa huru, hakuna mtumwa. Au, ye mwenyewe ana watumwa wengi, tutamwambia la usitoe watumwa. Kwa sababu hii si starehe, hii ni penalty, tunataka upate adhabu wewe. Kwa hiyo, ikiwa huna mtumwa, tukwambia nunua mtumwa mwate huru. Unao watumwa, tukwambia la hufai kutoa watumwa, utakwenda kwenye ya pili. Ya pili ni nini? Siyamu shahareini, mutatabiaini. Ni ufunge miezi miwili continuously. Miezi miwili kwa mfululizo. Nini maana mfululizo? Hufai kuwata, si kwa maradhi, si kwa safari. Si saumu Ramadhani mekwambia ukiwa umesafiri wafaa kufanya nini? Ukiwa mgonjwa wafaa kufanya nini? Kula. Lakini ikiwa ni saumu ya kulipa kwamba wewe ulimuingilia mke wako mtana wa Ramadhani, hata ukiwa mgonjwa funga ufe na saumu yako. Ukiata, leo kichwa chaniuma kweli, nitafunga kesho. Ukila kesho ndo anza tena moja. Nyitie muna matamaniwa tu. Aso hawa na wa Shabani Shabani hawa. Keti nde mbali na mkeo mpaka magharibi. Ile magharibi wadhiniwa mwambia mke wangu leo keti tayari. Fungua mwadhini mimi na wewe. Taki tendre yo, taka hiyo. Ya mke wako mtana wa Ramadhani ni miezi miwili mfululizo, hufai kuwata hata siku moja, si kwa maradhi, si kwa safari. Ufao kuwata labda ile miezi miwili ikaingilia siku ya Idi. Idi ya mfungo tatu utaambiwa stop. Ayamu tashiriki kwamba zile siku hazifai kufungiwa. Lakini leo nitaka kupumzika, umefunga siku 58. Bado moja kukamilisha ukawa mgonjwa, ukasafiri, usipofunga, waanza tena hesabu kuanzia mwanzo, miezi miwili kuanza tena upya. Na hili sisi tu wanaume, mwanamke ni siku moja tu. Mwanamke hana miezi miwili. Oni wanawake hawako strictly. Ukitaka ya tayari atakuridhia. Yesi siku moja. Na haifai. Mwanamke haifai kumkubalia mumewe. Wala hatoki toani, mwambie kama utakufa, kufa. Nitakwenda kuoa, kaoe, licha mmoja kaoe kumi. Kama lazima kwa ufanye na yeye mtana wa Ramadhani, haifai. Na mwanamke akimkubalia mumewe, wote wapata dhambi mbaya. Ni dhambi, jamani ni, kwanza tusiogope penalty, tuogope ile kuwa umemwasi Mwenyezi Mungu wewe. Mungu amekukataza wewe. Halala, yani uwezi kustahimili usiku. Na nyi na hao wanawake na wao, wasiwafanye wanaume zao wakatamani mitana. Hela jiekeni sampuli sampuli mtana. Yekeni mwanamume akikuona kuone njini wa alfajiri, hata hutamaniki. Yeke rafuna nake akiinuka tayari blue lady, tayari lipstick. Punguzeni.
usiku, uhilla lakum laylata siyami arrafathu ila nisaikum, usiku ya Allah ipambe kuanzia nyee mpaka unya mahala paki, mahala paki. Kwa hiyo hatari ya tatu, ikiwa yeye ni mtu hawezi kufunga huyu itaamu sitina miskina, atalisha maskini sitini kila miskini nuskilo nuskilo. Lakini sasa aliharibu vipi saumu yake na yeye hawezi kulipa, maana alikuwa afunga? Kuna masala. Kwa hiyo lazima afunge miezi miwili mfululizo. Naam, swala la mwisho.